hapa kwa hii nyumba hapa. Wewe mtu ya Kisumu nisikie vizuri. Kwanza wewe mama mboga, na wewe mtu ya boda boda, nisikie vizuri. Hapa iko nyumba ya mama mboga, atakuwa analipa rent ambaye ni mortgage shilingi 3,000. Baada ya miaka 15 nyumba inakuwa yake. Wewe mama mboga wa Kisumu umesikia? Wewe mama mboga umesikia? Waja nirudie. Si ndio? Unajua watu wengi wananiuliza maswali. Ati huyu mama mboga wako unamfanyia nini? Waja niwajibu. Wewe mama mboga unisikize. Kwa hii affordable housing hapa, 20% ya hizi manyumba iko hapa. Kwa hii nyumba 2,000. Ya? Kwa hii nyumba 2,000. Nyumba 500 ni ya kina mama mboga na watu ya boda boda. Muko tayari? Na rent, sikia wewe. Ile mortgage ya wewe kupata nyumba hapa ni shilingi 3,000 kila mwezi. Ni kama ile pesa unalipa kwa hii nyumba ya matope hapa na hiyo nyumba ingine. Lakini munasema niondoe hii. Aya, wacha nimalize hii alafu nitahamia hapa. Hii yote nitajenga, niweke gorofa. Ama namna gani? Tunaelewana? Na niwapatie hii nyumba, mtakuwa na pesa kidogo, inakuwa nyumba yenu. Tuko pamoja? Mimi nawauliza vile vile, tutaweka sehemu mbalimbali hapa Kisumu tuhakikisha kwamba kuna affordable housing. Maneno ya tatu mimi, na maneno ya nne mimi nimekuja Kisumu ni maneno ya stima. Mimi najua wananchi wengi hawajafikiwa na stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema ile program ilikuwa imekwama ya mambo ya last mile connectivity. Sasa nimeikwamua, na watu wa Kisumu nimewapatia awamu ya kwanza 1,800,000 tuunganishe watu 12,000 kwa huduma ya stima hapa Kisumu County. Alafu nimepanga na Upio Wandai ambaye ni waziri wetu sasa wa energy. Huyu mungwana huyu. Nitamtuma aende assign phase 2 ya hii program, ndio tuhakikisha kwamba watu wa Kisumu wako na stima, watu wa Kenya wako na stima. Jambo la tano, mimi nimetembea hapa Kisumu, ni maneno ya markets. Tumekubaliana na Professor Nyang'yong, governor wetu, ya kwamba mimi nitajenga soko 12 mpya hapa Kisumu County, na yeye atanisaidia kumanage na kupanga watu, tuwe wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna mambo ya usafi. Tunaelewana? Jambo la sita, mimi nimekuja Kisumu, naenda kuanzisha leo hospitali kubwa. Naenda ku... ngoja wewe, ngoja Asa wewe mtu ya Kisumu, yani sasa wewe unaniharakisha kwa sababu gani? Mimi nimelala Kisumu siku 3. Naweza kuamua kulala siku 5. Sasa wewe utadu. Utafanya nini? Si ndio? Si huyu mtu anipeleke polepole? Maneno ni mosmos, my friend. Sawa? Hiyo maneno unasema nitarudia hapo. Wacha niende na taratibu. Sasa naenda kufungua hospitali hapa Kisumu. Kwa sababu ya ile barabara tulijenga, tuliona ya kwamba mambo ya accidents imeongezeka. Sababu hiyo tumejenga hospitali kubwa ya shilingi 1,800,000. Leo mimi naenda kufungua na kuhandover kwa Anyang Nyong'o aweze kuendesha hiyo hospitali na watu wa Kisumu County. Tunaelewana jameni? Alafu tuko na vijana wengi watafanya kazi hapa, lakini mimi najua ya kwamba vijana wote hawawezi kutoshea hapa, si ndio? Mimi nataka niwatangazie vijana, muko Kisumu Dala, muko Kisumu Pacho, muko? Sikizeni, nimesema hivi, baada ya mwezi moja, si ndio?
nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini. Na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Wanisaidie kupanga mambo ya mazingira, wanisaidie kupanga mambo ya usafi, wanisaidie kuhakikisha ya kwamba ile shida ya climate change isitutatize tena kama wa Kenya, isituletee maafa na isituletee matatizo. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Mko tayari? Sasa wewe mtu ulikuwa unaniendesha haraka haraka, si unaona mimi niko na mpango? Ama namna gani? Kwa hivyo watu wa Kisumu, mimi nataka niwashukuru sana. Niseme asante sana kwa kutupokea. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaulize, mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tumekubaliana ya kwamba tumalize siasa ya ukabila na siasa ya migawanyiko na siasa ya ubaguzi. Tuunganishe Kenya iwe moja. Ndio sababu hiyo mimi nimeunda juzi baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, mnakubali tuunganishe Kenya jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane pamoja? Hebu niole wala anasema tuungane pamoja, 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 pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize viongozi wote, sisi wote tuungane, tuunganishe Wakenya. Tuache siasa duni ya ukabila, tuache siasa ya kukawanya Wakenya kwa mirengo ama sehemu ama majamii. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, with a common destiny, the people of Kenya. Tuko pamoja? Tushakubaliana? Basi asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize Deputy President atusalimie, alafu watu wa Kisumu wa mjambo. Kisumu oye! Kisumu oye! Kisumu jodhurua ote! Jodhurua umo! Ndiye huyu mimi Rigiji, muti ya kutoka pale mulima. Nimekuja hapa Kisumu tuonane macho kwa macho, na tumekuja hapa na kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hii mpango ya affordable housing itakuwa ni mzuri na nyinyi watu ya Kisumu, kwa sababu nyinyi mnataka kuishi juu ya maorofa. Muangalie bahari mkiwa huko juu, mufurahie. Mumefurahi kwa hii mpango? Kwa hivyo sisi zote tumekubaliana chini ya rais, tuunganisha wa Kenya, tukue kitu kimoja. Na mimi nimetembea hapa Kisumu, mnataka nirudi tena? Nirudi tena ama nilale hapa leo? Mutapanga vile nitalala? Na baridi mutafanya nini naye? Mutanipangia maneno? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Wacha nimuite Professor Anyang' Nyong'o.